na usalimu katika jina la Yesu. Ni muda mchache tu, tutaimba nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza unasema naimba wimbo wa kwanza kwa sababu katika kuimba kuna maungamo, yani kuimba unaongea yale uliyoazimia katika moyo wako. Naona kwenye kuimba zaburi ni maombi. Zaburi ni maombi. Kwa mfano Zaburi 51 ni maombi. Zaburi 35 ni maombi. Lakini maombi yalikuwa yanaombwa kwa njia ya mashairi, njia ya kuimba. Na wakati mwingine Mungu aliwaambia Wayahudi ili waweze kushinda vile vita waimbe. Aliwaambia mfalme Yoshafati, kwamba mnapokabili mataifa haya ya Moab wa Amon, mwimbe. Semeni Mungu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo wimbo huu unasema mwaka 2021 tunaanza na Mungu. Tunaamini katika mwaka tuwe wa kweli. Kuna magumu hatuyakili, lakini yako. Katika njia haya magumu kuyeyusha, kuyafanya yeyuke pamoja na kukili ushindi ule upande wetu. Lakini yako magumu mengi unapokabili mwaka kwa maana ya namba za mwanadamu. Mwaka unaingia katika kipindi cha matatizo. Mwaka ni kuzaliwa, ndio una birthday. Na mtoto anapozaliwa huwa acheki. Mtoto anapozaliwa analia. Analia akijua ameingia katika dunia ya suluba. Dunia ya tabu, dunia ya mashindano, dunia ya husuda, dunia ya changamoto nyingi. Tufanyaje? Tunaanza na Mungu. Tunaanza na Mungu. Na Mungu akiwa upande wetu, basi nani atakaye tushinda? Sasa Mungu akiwa upande wetu, nani yuko juu yetu? Kwa tunaanza na Mungu. Kwa sababu kuna corona, sawa, lakini tunaingia katika mwaka huu wakati bado dunia inalia video vya anguko la uchumi kutokana na magonjwa. Tunaanza na Mungu. Tunakiri kwamba mwaka huu kwetu ni mwaka wa bahati. Tunataka bahati za Mungu Baba ziambatane na sisi. Kwa hiyo nasema mwaka 2021 tunaanza na Mungu. Waka wabatie, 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 waka wabat
mwaka wa bahati, mwaka wa bahati, mwaka wa bahati, mwaka wa bahati, mwaka wa bahati. Bwana amefanya, Bwana ameufanya, mwaka wa bahati, Bwana ameufanya, mwaka wa bahati. Tunaanza na Mungu, tunaanza na Mungu, mwaka 21 tunaanza na Mungu, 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 mwaka wa bahati, tunaanza na Mungu, mwaka wa bahati, mwaka wa bahati, mwaka wa bahati, anza na Mungu, tunaanza na Mungu, tunaanza na Mungu, mwaka wa bahati, tunaanza na Mungu. Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya, tunaanza na Mungu, tunaanza na Mungu, tunaanza na Mungu, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi. Aombi asoboe, aombi asoboe, aombi asoboe, kwa maombi, kwa maombi. Naanza na Mungu, naanza na Mungu. Yore. Oh! Yeah, I
walikuwa na uzoefu wa ujasiri kupambana na mambo magumu na mazito. Kwa lazima Mungu kwa ujasiri kupambana na maisha. Baada ya hayo yote kufanyika, ndipo upepo wa bahati unaweza kukutikia. Nadhani umeshaona na watu wamesoma Biblia mbili, lakini mpaka kiwanja cha kujenga haya. Na kuna mtu hata darasa la saba alifika kwa mganga, anakufa mimi ni upepo wa bahati umemtii. Mtu aliyesoma kufanikiwa ni rahisi sana, kwa sababu ana sifa. Mtu ambaye ameishia darasa la saba ana elimu ya kutosha, ana taaluma yoyote, kufanikiwa ni Mungu. Lakini akipitishwa na wakati wa bahati, anaweza kufungua kampuni kubwa, akawaajiri maprofesa na mainjinia, yaani maprofesa, mainjinia na kadhalika na kadhalika. Na mtu mmoja kolevea alikuwa bingwa na bingwa, ana kampuni ya maji wa Sweden, wazunguka kwa Sweden wanafanya kazi na kampuni yake, lakini anasoma hata darasa la pili. Ni upepo wa bahati ulimpitia. Katika nchi zetu kama Tanzania ambazo zina wasomi wachache, wengi wa Tanzania wajifeza wengi hawajaenda shule. Ni upepo wa bahati wa mti. Wengine hawana maisha yao kuishi hayalingani na elimu yao au na koo walizotoka, wametoka maskini na kweli, lakini leo wanaendesha magari ya kifahari, hata wakiugua wanatibiwa gagani na imani. Ila nipata wapi? Ni wakati wa bahati, upepo wa bahati. Anaosema Selemani kitabu cha Mhubiri 9:11 kwamba si mwenye hekima wanaopata riziki zao. Hekima inasimama mahali pahali, lakini hapa inachopata ni bahati. Sasa ile mahali tunayoomba, lakini kuna upepo wa bahati. Unaona, unaingia mgombea wa rais 40 anapata mmoja ambaye anamtegemea, ni upepo wa bahati. Upepo wa bahati,
kwamba ati naulizae Upepo wa bati hata na mimi niende ni uone upepo wa bati, upepo wa bati unizukie, unizukie kwa sala na maombi. Sala na maombi, upepo wa bati naulisa, naulisa ye, naulisa. Sola gita, bele bele, katika jina la Yesu. El Shada. Asante, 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 asante. Asante sana. Sasa. Haleluya. Kuna wakati mkuu ulipita juu ya Israeli. Wakati wa uongozi jana. Soma Biblia za Musa bin Chama. Kama inauliza ya kuwapi ya matendo makuu ya Mungu Baba ambayo baba zetu walishuhudia. Yako wapi? Kwa sababu ya kishirini ya kujenga, ni kwa sababu ya imani.
mdogo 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 twaenda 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 wo twaenda ye twaenda wo twaenda ye mdogo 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 Twaenda, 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 dogo dogo, dogo dogo, Aisha, Aisha, Aisha ye, Aisha wo, Aisha. Aisha ye, Aisha wo, dogo dogo, dogo dogo, dogo dogo, dogo dogo, dogo dogo wo, dogo dogo ye, twaenda, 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 twaenda. Twaenda, twaenda, twaenda wo, twaenda ye, dogo mdogo, dogo mdogo.
Negocie.
kosa ya kwa salama u kinigusa wewe kwa salama kinigusa wewe Yesu kwa salama kinigusa wewe kwa salama ya kwa salama Salama, kwa salama, kwa salama, salama, kinigusa wewe, kwa salama,
sana.